Ni Jumamosi, siku ya sita ya juma. Ni siku ya tatu ya mwezi Agosti mwaka 2024. Benjamin Mkapa Stadium ni nyekundu na nyeupe. Hata kama unaweza kushuhudia katika macho ya kawaida, mahala ambapo amekuwa kitawala kwa muda mrefu katika soka la nyumbani na soka la kimataifa. Hii ni Simba Day 2024. Mechi ni Simba dhidi ya APR ama Apere kutoka kule Rwanda. Ukiwa hakuna siti hata moja ambayo haina mtu. Kwa kiasi kikubwa watu wanasubiri kuona baada ya kikosi kucheza. Wako wamefurika, wanataka kuona mechi ya kwenye mwanga sasa, baada ya kuhangaika kweli kuitazama timu kutoka Ismail ya Misri ambapo iliweka kambi ya pre-season. Usipowashangilia wakati wanafungwa, manake wewe si shabiki wa kweli. Ukiangalia kikosi cha mnyama, wachezaji waliobaki katika backbone kule nyuma ni wale wale. Chefondo Malone alikuwepo msimu uliopita, mchezaji mzuri kabisa, lakini ukipata ligi mbalimbali kama La Liga ambayo inakuja hivi punde tu. Na hiki ni kikosi cha Apere ama APR chini ya kocha Novak Tako, na mpambano wa kimataifa wa kirafiki. Assalamu alaikum Dar es Salaam, assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum Afrika Mashariki na Kati. Ujambo na karibu sana katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Hii ni Simba Day 2024. Hii ni Simba Day ya 16 toka 2009. Mzamiri Yasin anakata umeme ule, anawekwa chini Stephen Dese Mukwala, akiwa ametengeneza nywele kwa mtindo wa kuvutia kweli kweli. Yuko pale Ramadhani Kayoko. Mzamiri Yasin anakata umeme ule, anawekwa chini Stephen Dese Mukwala, akiwa ametengeneza nywele kwa mtindo wa kuvutia kweli kweli. Yuko pale Ramadhani Kayoko, ikiwa ni kauli mbiu. Ubaya Ali Salim alipotea, lakini bahati nzuri kwake mpira haukuwa na kasi, ukiwa na majeraha. Lakini hii ndo namna ambavyo Ali Salim aliukosa ule mpira. Kama ingekuwa mbali zaidi, tulikuwa naweza kuzungumza kitu cha utofauti kwa wakati huu, lakini alikuwa na madoido hata kwenye kukimbiza. Kagame ambayo imemalizika hapa nchini, wairuhusu bao moja tu, na kuwa ni raha kweli kweli. Awesu anawanyanya. Shomari Kapombe, wamesimama vizuri APR, na yeye anakuwa katika levo hiyo pale inapokuja mapenzi ya Simba. Ali Salim anakwenda nje baada ya kupata maumivu, hapana shaka. Musa Kamara nyanda huyo wa boli, wale ambao wamemshuhudia foul. Namsa sema na kuonya Mzamiri Yasin, kati ameingia katikati kenda kucheza vibaya. Yusuf Seydou Douda ndiye ambaye amechezewa foul. Joshua Mutale sasa Budo SGR ameingia ndani, mwamuzi anasema ni mkwaju wa penalti. Wachezaji wa Apere ama APR wanamfuata Ramadhani Kayoko, spidi kama treni ya umeme. SGR mwamba wa Zambia huyu, mwamuzi akasema amekwatuliwa, amechezewa foul, akafunika mkwaju wa penalti. Na faida hiyo moja kwa moja imekwenda kumpa faida Joshua Mutale kwa Simba Sports Club kupata mkwaju wa penalti. Count 1-2. Stephen Mukwala, penalti ya kwanza kwa Mukwala ndani ya Tanzania akicheza Simba. Anapoteza, bad luck, imegonga post na kaenda chini, lakini penalti ambayo ilikwenda kugonga mwamba na kushindwa kuingia kwenye kimya cha APR, ingine kupata bao la kuongoza. Anajaribu kuweka ndani, mpira umekwenda nje, ni goal kick, new target. Hapa pongo kisikia Dauda ni tigala. Safi Dauda. Dakika 45 zimemalizika, Simba Day 2024. Stephen Mukwala akipoteza mkwaju wa penalti, na anapewa pole kwamba this is football.
Apere ama APR wakiwabana Simba katika dakika 45 za kwanza. Dakika 45 kipindi cha pili zimeshaanza. Ni Simba Day 2024 ikiwa ni Agosti 3. Na wamefanya mabadiliko wachezaji wawili. Anajaribu kuweka ndani kule. Hii ndio maana ya ubaya ubwela. Ni Tibra Fernandez Mafambo. Mwite disconnector. Alichokifanya ndio anachokifanya mara zote. Nyota huyu kutoka Mutondo Stars ya Zambia anakuja kufanya balaa kubwa. Tazama alivyopokea mali ile. Disconnector, disconnector, and a disconnect. Ule umeme wa APR. Bonge la shuti, bonge la risasi. Golikipa ngeuliwa. Hii ndio ubaya ubwela. Aliachia ubwela, ubwela ukaingia. Simba Sports Club moja. Balu anaweka pasi, bado ni hatari. Awa anakata pasi, Budo bado anayo. Awa! Jean-Charles Awa, MVP wa Ivory Coast wakati Fatou Davis. Bado ana mdadi, huyu kocha anaonekana ni mtu wa mdadi kweli kweli. Fatou Davis katika nafasi nzuri sana, lakini akashindwa kufanya kitu. Dese na mpira ukaenda moja kwa moja kwa Jean-Charles Awa, MVP wa Ivory Coast. Mpira wake unapita juu ya lango na inakuwa off target. Edwin Balua. Shashalewa, lakini mambo yanakuwa ni magumu. Tibra Fernandez disconnector. Huyu mtu ni lazima angaliwe kweli kweli. Tibra Fernandez Mafambo, mwite disconnector. Anakifanya kwa ubora zaidi kuweza kupokea mipira ya pili, second balls, na kisha kuweza kushambulia. Tazama tabao ambalo alifunga mpira ambao ulitengwa kwenye njia na Joshua Mutale, lakini huu amekutana nao baada ya mpira kugonga ukuta na kaunganisha. Lakini mchezaji mzuri sana wa kuweza kuicheza mipira ya pili kiwanjani. Nafasi nyingine hiyo sasa. Anaingia ndani, mwamuzi anasema wake up and foul. Chuma Valentino Mashaka. Hapa hakuna mashaka. Naam. Yeye anatoa mashaka, lakini hakuna mashaka, ni striker boli. Ana kasi kweli kweli Kevin Kigili. Namna ambavyo alichomoka, hakuwa na kingine cha kufanya. Jibe Kigili yule Mugisha, Kevin Kigili kwenda kuwekwa chini. Mabaliko, Joshua Mtale akienda nje kama ilivyokuwa kwa Mohamed Hussein, akiingia Valentino Uma. Kini akitoka FC Lupopo ya DRC. Kibu. Lakini mkandaji Kip Dennis Prosper, no. Mchezaji mkubwa huyu. Inawekwa ndani kule. What a goal! Ubaya ubwela ni Edwin Balua. Huyu ni mtoto wa ardhi ya Tanzania, Motouji, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Sports Club. Falme Wanyika akitabasamu kwa furaha. Inapigwa ile koma safa, watu wanasalimiwa tu unjani hapa. Moja kati ya matajiri wakubwa kabisa barani Afrika. Angalia cutting ile. Golikipa Ishimu alijaribu kwenda wapi? Don't try to go, brother. Familia yako inakutegemea. Life inatakiwa endelee baada ya boli. You can't go there. Bao la pili kifungwa na mtoto wa nyumbani, nyota kabisa Edwin Balua. Katika kitu ambacho anakifanya kwa ubora zaidi ni mipira ya kutenga, Edwin Balua. Wanakonga moja moja. Claude, nafasi nzuri sasa kwao. Jaribu kuweka ndani kule, mpira umepiga side net. Amepiga nje Richmond. Naam. Mohamed Soloka. Mohamed Soloka. CEO wa K4S Security. Kimwangalia disconnector Tibra Fernandez Mafambo Rasta. Valentino Uma Rasta. Kip Dennis Rasta. Dongo Zamiri Yasin. Naam. Nywele za chini chini kama walaza. Joshua Mutale. Naam, Joshua Mutale. SGR. Niyo kama mwanafunzi wa shule ya msingi. Dakika 90 zimemalizika. Siku kubwa.
disconnecta Tibra Fernandez Mavambo. Mwanzo mzuri ndani ya jezi nyeupe na nyekundu ya Simba. Edwin Balua ni kama ameanzia alipoishia. Toto ardhi ya Tanzania. Dar es Salaam imetawaliwa na Simba. Vijana Fadru Davis wameonesha football made in Ismailia. Football made karibu kabisa na Suez Canal. Mimi ni Mwamba Umalila Fahari Etete Baraka Mpenja. Mwenzangu Ayubu Hinjo. Burudani imemalizika. Simba Day imemalizika. Tukutane wakati mwingine.